Lisia Kilo, mmoja wapo wanachama wa muungano huo, amedai kuwa viongozi wamekuwa wakiwagawanya vijana kwa misingi ya kisiasa badala ya kuwasaidia kujiimarisha kimaisha. As the face of the youth of Trans Nzoia County, we wish to outline the following. One, that we won't be divided along tribal lines by some selfish leaders who believe that their only qualification to leadership is their tribe. Trans Nzoians need the best leadership that resonates well with their demands. That is the very reason we have chosen to work with Honorable Nixon Mutuku. Number two, nepotism being practiced by some of our senior leaders in Trans Nzoia County is killing meritocracy and therefore rendering the qualified youth jobless. Ni kauli ambayo imetiliwa uzito na Abraham Wangila, msemaji wa kundi hilo. Tunataka kuambia vijana wa Trans Nzoia wachukue example kutoka kwa maeneo mengine kama Imendi, penye Rahim Daud is the MP and is not the resident of not the native of that land. Want to say that leadership is all about delivering on the mandate that the leaders are given. So issue of tribalism should not come in. Kwenye mkao huo na wanahabari wa kukaribisha mwaka mpya, vijana hao wamemtaka gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Haemba kufanya hima na kuleta uwiano kati ya makundi mawili hasimu ya wahudumu wa bodaboda. The county government should try as much as possible to bring the two factions of bodaboda together. It is unfortunate that the county government has been favoring one faction over the other, something that has led to the loss of lives. We are urging the governor to work with both teams to find the lasting solution to the grievances that have been raised. Aidha, kubwa zaidi lilojitokeza miongoni mwa vijana wa jinsia ya kike ni ghadhabu kali dhidi ya wanasiasa wakongwe wanaochezea shere vijana. Emma Barasa anaelezea. Wengi tuli support the sitting senator, and for me kitu nimeamua, will not recycle leaders again, and we've decided to stand with our brother, and I know he'll be with us and he'll support the youths. Vijana wakilalama kuwa wamechezewa shere katika siasa, huenda ni mawimbi ya kujipanga mapema, huku siasa za mwaka 2022 zikiwa zinanukia. Bonfas Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.